Yeah. Asanti sana watazamaji, kama mlivyoelewa ni ya kwamba pamekuwa na tukio hapa eneo ya Kasarani ambapo kumekuwa na ajali iliyotendeka kati ya magari matatu ambapo lori imeweza kupatana na gari ndogo na ikapata ajali, na kuna ambao waliokuwa ambao wameshuhudia ajali hii. Kwa hivyo ningependa kusikia, tukaweze kusikia maoni yao vile walivyoshuhudia ajali hii. Ndugu yangu, karibu. Yes, mimi nimekuja nikapata already ajali shapatika, so na wenye tumehudumia huyu akuona sasa. Mimi ndio niliona. Haya, karibia mbele. Asante. So mimi nilikuwa kwa gari moja. Hiyo gari yenye iligongwa ikaua kila mtu nilikuwa ndani. Kwa katika gari ambayo iliyogongwa. Yes. Mimi nilikuwa nyuma ya dereva. Dereva unajua alikuwa na kula kiendesha. Anakula akiendesha. Alikuwa anakula chakula hiki. Alikuwa anakula kangumu. Mwambia hiyo kangumu vile tu una nyuma hivi. Au utaona barabara. Hakunisikia. Gari nyingine tu ikatoka huko juu. Ngoja haijafika bado. Iko mbali. Kufika hapo si nikaona ni Probox. Nikaambia driver wetu usi overtake. Yeye hakunisikia, akatoka ring kung tung kung kung bum kang ding. Accident. Kila mtu kufa. Yeah, huyu wako kwa huyu alikuwa yeye kuona. Mimi sasa ndio nilikuwa hapo ni really kaona na macho yangu mawili hivi. Nilikuwa nimeenda sukuma. Mimi nilikuwa nikwenda ndani ya gari, kwa nimeenda kufanya nini? Mimi natembea mara moja kwa gari. Nikaenda maybe ushago kama ni sherehe. Nilikuwa nimeenda kununua sukuma. Huyu alitoka kwa gari. Hata mimi sikumuona, ndio namuona sasa hivi wapendwa. Si mimi ndio nina wambia hata pale pia ntubi yangu ya hapa ilipigwa vibaya sana hivi. Imefura vina fallopian tube. Mimi ndio nasema nikaenda kununua sukuma yangu hivi kidogo, hata nilikuwa niongezee pesa kidogo ninunue mayai. Roho bwana akaniambia leo usivuke lami. Kitu shetani ananiambia usivuke, mwingine anasema vuka. Na roho yangu nikasema itabidi nimefuata akili niachane na roho. You know maybe nataka kwenda kwa shetani. Nikafuata barabara kidogo. Before nifikie kwa sukuma nikasikia gari nafanya ba. Zilikuwa ingine front na mbele zikagongana. Zikapata hapo ajali. Dereva aliingia kwa mwingine akapata hapo ajali. Hauko niona? Sikukuona. Nilisikia. Mimi ndio nililia kwa bidii. Mimi nililia hapo sana, ni watu wengi wakajaa hapo, ni mimi nililia sana. Hata sasa nataka kuambia serikali kama kuna majali itapatikana kwa barabara ni haya mimi kulia kwa sababu nilipia. Watu wakalia wakakimbia kutoka magharibi ma left manini wakakuja hapo. Alafu hiyo gari ya kuzima moto ikakuja ikachukua wale walikuwa wamekufa wakapeleka kwa hospitali. Alafu hiyo gari ya kuzima moto tena ikarudia wale walikuwa na majeraha wakapelekwa mochari. Waliofariki. Wewe mimi nasema nilikuwa hapo nikaona macho yangu mbili hivi. Yes. Hata roho ilikuwa igonge baiskeli. Sasa huyo mtu wa hiyo baiskeli ni mimi. Kwa nini naendesha mguu mmoja iko sana. Sio ulisema ulikuwa kwa gari. Ndio mimi nakwambia nilikuwa hapo mpaka mama mwingine mama mwingine alisema mpaka hata bwana yake sijui akasema watoto nini. Mimi nikama guys, mimi ndio bwana hii yake. Nilikuwa hapo serikali, na mimi naomba hata mkiite tena kwa citizen huko mniite mimi at least tena nipeleane news. Yes, shukran. Nawarejeshea hapo studioni. Yes, nataka karibu tena pikipiki nyingine.
gonge mtu mwenye alikuwa anatembelea kwa kabaiskeli. Eh, sasa hiyo pikipiki imekata, imekata. Haya sawa. Na wacha kudanganya. Ni wewe unadanganya, mara ulikuwa kwa gari, mara baiskeli. Mimi nilikuwa Mungu mmoja iko kwa gari. Mungu nyinyi hamkukua, wewe hukukua, ulikuwa, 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 ulikuwa. Wewe unasema ulikuwa kwa gari, na tunakujua vizuri unaanga gari. Wewe ni kafu foot and step ukienda dao. Mimi wacha nie nie nie. Wewe unataka hapo sisi ndio kwa accident. Yaani uongo. Hiyo yenu ni mbaya. Sasa hata hata pia kuna sisi accident yetu itatokea na sisi ndio tutapeana speech back na accident yenu. Ah wewe.